kama wewe ukianza kuzungumza na mtu mwingine, yeye atakuja atakaa kwa boti yako. Na mimi already sisi tushapeana kwa mimi kwa kuja kwa huyu kijana anapiga simu moja kwa Haji. Mimi wale vijana walipokuja nilimwambia mimi kama wataka boti yangu nitakuja, nitakupa. Lakini piga simu kwa nani? Kwa Jisani. Akaniuliza Jisani Non sono restaurati per il